kwenye kongamano la washikadau mbalimbali mjini Bungoma, uongozi wa Adventure Youth Group chini ya mwenyekiti Simon Kemei wanataja kuwa wapo mbioni kufikia azimio la serikali la kumaliza ukeketaji eneo la Mlima Elgon ambapo shughuli hiyo ingalipo. Ukeketaji umekithiri Mlima Elgon, na kwa sasa tunasema kwamba kwa sababu rais alitoa mwelekeo kwamba ifikapo mwaka 2022 Kenya haifai kuwa tena na ukeketaji. Kwa hivyo sisi kama kikundi cha Adventure Youth Group, World Vision na UNFPA tumejitolea kuhakikisha kwamba tunaangamiza ukeketaji Mlima Elgon na hata taifa nzima kwa ujumla. Wanahusika sana katika maagizo haya ya rais katika sehemu ya Mount Elgon, ambayo kidogo bado tunafununu kwamba FGM inaendelea. Uwepo wa mila potovu aidha umetajwa kama changamoto kuu katika vita hivi. Tunapatia changamoto kali sana kwa wazee wetu na wale ambao kwamba ni wababu zetu. Wanaona kwamba sisi tumekuja na mambo mapya ambayo kwamba tunapinga ile kimila zao. Kwa kiwango kikubwa pia mila imechangia changamoto ambazo watu wanapitia Mlima Elgon, na ni kitu ambacho tunafaa sisi kama jamii na pia wale watu ambao tunahusika, tuseme stakeholders kila sehemu, wahakikishe kwamba tunapigana na hizi mila ambazo zinaturudisha nyuma. Hali kadhalika viongozi wa kidini wamehoji kuwa ukeketaji huathiri wanawake wakati wa ujauzito na wanapojifungua. Sihusike ndani yao, mbali wanaumizwa, mwili zao zinaumizwa na watapata tabu ya kuzaa mabinti zetu, itabidi washoni, itabidi pasulio, ndio fanya nini, ndio wazee watoto. Kwa hivyo haya kwa hakika hayamu ndani ya sheria yoyote, ndani ya Uislamu, ndani ya Ukristo hayamu, ndugu zangu. Kundi hili pia limepongeza Rais Uhuru Kenyatta kwa kulitambua rasmi katika harakati za kukomesha ukeketaji ifikapo mwaka 2022. Kutoka kaunti ya Bungoma, mimi ni Timothy Wekesa.